Dakika saba tayari zimeondoka tangu lipetima majira 12 kamili. Kama nilivyokuambia, tupo kwenye kipengele cha makala ya afya na tunazungumza mengi kuhusiana na afya. Tumekuwa tukifanya hivyo kila siku ya Jumatano, lakini kwa kipengele tulichonacho Jumatano ya leo ni tunazungumzia kwa habari ya umuhimu wa unyonyeshaji. Kuna umuhimu gani kwenye kunyonyesha? Nani anapata umuhimu huo, kwa mama, kwa mtoto, inakuwaje kwa familia kwa ujumla? Tazungumza hapa kubwa zaidi, maana mara nyingi pia tumesikia watu wasema kwamba kinyonyesha sana na chakaa, kinyonyesha sana sijui na pauka na haribika. Sasa inakuwaje? Dr.Pyuza niko naye hapa kutoka hospitali Rufaa ya Kanda KSMC, lakini akifanya vyema taasisi ya Mega Afya. Atatuzungumzia mengi zaidi, lakini tuko na wataalamu pia hapa ambao watatujuza kuhusiana na topic ambayo tunaizungumza. Dr. Jeremiah, karibu. Asante sana. Kama ulivyosema, leo tutazungumzia kuhusiana na topic ya masuala ya kunyonyesha. Umetutambulisha, natoka Mega Afya, vile vile natoka KSMC na nina wataalamu ambao natoka Mega Afya moja kwa moja. Naye mbele yenu Dr. Rebeca, lakini vile vile na mwanasayansi Mr. Francis. Wote tutakuwa tunazungumzia kidogo kuhusiana na swala la masuala ya unyonyeshaji. Lengo hasa ni kuifikia jamii, lakini kuielekeza namna ambavyo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Tukaendelea nao moja kwa moja wataalamu. Wanaweza kaendelea na Dr. Rebeca kwa kujibu baadhi ya maswali. Najua utakuwa umeandaa baadhi ya maswali ambayo yatatuguide kwa namna ya kufanya. Ndio. Yeah. Sawa, hivyo ndivyo tunaanza. Utambulisho tu msikilizaji, lakini share nasi comment yako ni 0745000075. Ukiwa na swali tuandikie, ukiwa na maoni shiriki nasi, tutatazama moja kwa moja. Dr. Rebeca, karibu sana. Asante. Tutazungumza kwa habari ya unyonyeshaji. Nafikiri hili latugusa pia sana sisi wanawake, si ndiye? Unafikiri hapo utajimwaya utalizungumza kwa undani zaidi. Sawa, labda tunapoanza kabisa kwenye swala la unyonyeshaji, kwamba tuanze kumwangalia, kwa sababu tunajua ananyonyeshwa ni mtoto, si ndiye? Ndio. Mtoto pengine anatakiwa kuanza kunyonya lini, ama kunyonyeshwa kwa angalau muda gani, kwa mama ambaye tayari ndo ana mtoto na anahitaji kumnyonyesha? Muda gani, lakini lini, kipindi gani mtoto anatakiwa kuanza kunyonya? Asante ndugu mtazamaji. Kitaalamu, mtoto anapozaliwa ndani ya lisali moja anatakiwa tayari amekuwa ameshaanza kunyonyeshwa. Kwa hiyo tunashauri pale pale mtoto anapozaliwa, mama anapewa elimu kwa watu wa afya na wahudumu, pale pale anafundishwa na hapo hapo anaanza kunyonyesha mtoto. Na umeulizia swala la kwamba anatakiwa anyonyeshwe mpaka lini. Nafikiri jambo la msingi kama alivyozungumza Dr. Rebeca, mwanzoni kabisa mtu anatakiwa anyonyeshe kuanzia mapema ndani ya saa moja. Na wataalamu kama alivyosema Dr. Rebeca ni kwamba watamuelekeza namna ya kunyonyesha, na hii inajenga ukaribu wa mama na mtoto mapema, na mama anaanza kutoa maziwa mapema inavyowezekana. Mtoto huyo anaanza akanyonya mpaka miezi sita kwa maziwa tu bila peke yake, asichanganywe kitu. Yes. Na ikitokea kuna tatizo sasa, labda mama hawezi kunyonyesha au maziwa yatoki, inakuwaje? Kama ulivyouliza, lakini kimsingi maziwa mara nyingi yanatoka. Karibu 99% wa kina mama wanaweza katoa maziwa kama kweli wameaminishwa kwamba anatakiwa amnyonyeshe mtoto wake. Ikitokea kwa bahati mbaya, labda amejifungua kwa operation na matatizo mengine yamejitokeza, ametokwa damu nyingi, hajaweza kula, na mara nyingi sababu kuu ambayo kina mama wengi hawawezi kutoa maziwa ni kwamba Rebeca ni nini? Ni kwamba mama anakuwa ajala. Ndio. Anakuwa ajala. Kwa sababu hiyo maana yake inaweza kumsababisha yeye asiweze kunyonya. Mtoto anashindwa kunyonya, kwa hiyo kwa sababu hiyo anaweza katafutiwa chakula kingine, labda kama sasa tunawatafutia maziwa ambayo yanakuwa yameandaliwa. Naitwa nini, maziwa kwenye kopo mara nyingi ndio tunayaita. Lakini ni kitu ambacho anapewa mtoto kwa sababu analia na anahitaji kula. Kwa sababu mtoto akishazaliwa tu anajua kwamba jambo linalofuata hapa ni kula. Ni kula, sawa. Na katika hili pia nikasema nikuulize, labda wakati mama anajifungua, ameshajifungua, mtoto anapozaliwa tu anakaa muda gani pale mtoto ndo aruhusiwe kunyonya, ama wakati tu ameshazaliwa akiletwa ananyonyeshwa?
Rebeca endelea. Asante. Kitaalamu akishakuwa ameshazalishwa na wataalamu wameshafuta taratibu zote wamaliza, pale pale anapewa mama na anaelekezwa kwamba mshike mtoto ufanya hivi ambeziwa hivyo. Kwa hiyo ina labda kama saa 4 na 5 usiku kisha. Ndani ya lisali moja. Kitaalamu tunashauriwa mtoto ameshanyonya. Kwa sababu yale maziwa ya mwanzo ambayo inaitwa colostrum yanakuwa na virutubisho vingi sana na ni muhimu sana kwenye maisha ya mtoto pale mwanzoni. Na wakati mama anamnyonyesha mtoto wake sasa, labda tuseme ni usiku ama ni mchana, wakati wote ambao mama anajisikia kumnyonyesha mtoto, labda kuna viashiria gani vitamuonyesha mama kwamba mtoto ameshiba? Yaani ameshanyonya nisije nikamshindilia tu mpaka katapika, ama mtoto anatakiwa anyonye tu akijisikia ni anyonye tu hata masaa 4 anyonye tu? Ni kweli ulivyosema, kwa kweli tunashauriwa mtoto akijisikia akionyesha dalili za kutaka kunyonya, ambazo mama ambao wameelewa watoto wanajua, labda ataanza kunyonya vidole au ataanza kulia kwa msumbufu, lakini unapokomesha mpa zeziwa na amenyonya ameridhika, watoto wengi huwa wanaonesha kukataa kama kutaka kuendelea zaidi. Lakini wamama sasa wengi wanakuwa wanataka kuweka nadharia kwamba inabidi anywe kiasi hiki ndo ameshiba, lakini mtoto atakwambia kabisa wazi kwamba mimi kwa kiasi hiki kwa kweli nimeridhika. Kwa hiyo haina limit. Haina limit, lakini mtoto anataka kwamba ataanza kuonesha kwamba mimi kwa kweli nimeridhika mwenyewe, ataanza atavuta ziwa. Ataliacha. Anafanya mambo yake mengine, anaangalia watu, anaangalia tu. Unaona ameshaachana na wewe kabisa. Unajua kabisa hapa mwanangu ameridhika. Sawa, hiyo tumeangalia kwa namna ambavyo mzazi anapaswa kumnyonyesha mtoto, mama anapaswa kumnyonyesha mtoto lini, angalau kwa muda gani, na utajuaje ameridhika. Lakini maziwa tu yanatosha kumnyonyesha mtoto ama ndo tunasema tunachanganya na maji kidogo, sijui tunatilia glucose, watu wanaweka vitu vingi. Sasa ni maziwa tu ama tunaruhusiwa kuchanganya na vitu vingine, au maziwa peke yake tu yanatosha? Ni swali zuri sana. Yale maziwa peke yake yanabeba virutubisho vyote ambavyo kitaalamu tunaona mtoto anavihitaji. Kwa sababu faida kubwa ya yale maziwa ni ukiachana na kutoa nguvu mwilini, lakini na virutubishi na vitamini nyingi ambazo ziko ndani ya yale maziwa, ambayo mara nyingi hutaweza kuzipata kwa kile kiwango sahihi kama akiwa anatumia maziwa ya ayo ya kopo au maziwa ya ng'ombe kwa mfano. Na sisi tunasema kiwango kile ambacho kipo kwenye yale maziwa ndio kiwango sahihi zaidi ambacho kinahitajika kwa mtoto. Lakini vile vile yale maziwa yanakuwa yana raha yake kwa mtoto, kwa sababu yanakuwa hayampi shida katika umeng'enyaji sana kukinganishwa na maziwa ambayo yako kwenye ambayo yametengenezwa kwa njia ya kopo. Lakini vile vile maziwa ya ng'ombe, kwa sababu unakuta kampuni nyingi wanazotengeneza haya maziwa ya kopo. Kwa hiyo wao huwa wanajaribu kuiga ile virutubishi ambavyo viko kwenye maziwa ya mama, lakini sio kwamba wanapatia. Dio. Lazima nao wanaongeza tu vyao vichache kidogo kuleta tofauti. Sasa ule utofauti unaweza kuwa shida kwa mtoto. Kwa hiyo sisi bado tunashauri haswa kama inawezekana, kama hakuna kizuizi chochote, maziwa ya mama ndio yatumike kama chakula kwa mtoto. Ndio. Kwa hiyo wakati huo na mama ambapo anamnyonyesha mtoto anasema maziwa yanatosha tu, kwa muda gani? Labda mtoto akifikisha mwaka anaruhusiwa kupewa maziwa mengine, ama anyonyeshwe tu mfululizo miezi 6 labda ya mama tu asichanganyiwe, ama mwaka mzima asichanganyiwe, au kwa muda gani? Tunasema ndani ya miezi 6 pale tunatamani mtoto apate maziwa mama tu, asiongezewe hata maji. Maana kuna ile mtoto anakuikui, jamani mpeni maji. Hapana. Mtoto sio ana nini, mpeni kajuisi. Hapana. Sio ka glucose kama ulivyosema. Hapana. Ndani ya ile miezi 6 ya mwanzo mtoto anatakiwa apate maziwa ya mama peke yake. Lakini baada ya miezi 6 sasa njia ya umeng'enywaji wa chakula katika tumbo la mtoto umeshatengenezwa na umeshatengemaa, pale ndipo unaposhauriwa sasa kuanza kuongeza vyakula vingine vilaini kwa ajili ya kumsaidia virutubishi vingine. Kwa hiyo kwa kitaalamu ndani ya miezi 6 ile ya mwanzo
hapo tunataka apate yale mapika, lakini baada hapo anaweza kaanza kumjaribisha kidogo, anamongezea kina hiki na hiki kwa kadri ambavyo anaona mtoto wake anaweza kuhimili. Ndio. Endapo sasa mtoto asipopewa hayo maziwa ya mama